Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya anza siku na Bwana inayokujia kila siku asubuhi. Na mimi Pastor Miamba, namshukuru Mungu tumekuwa na ibada nzuri ya saa 9 usiku na sasa kumepambazuka ni asubuhi tuwe na ibada yetu ya anza siku na Bwana. Maandiko yanasema katika kile kitabu cha Wafalme wa Pili, sura ile ya pili na ule mstari wa 19. Tutasoma hadi ule mstari wa 22. Maandiko yanasema watu wa mji wakamwambia Elisha. Watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapoza. Akasema, nileteeni chombo kipya nitieni mtie chumvi ndani yake. Wakamletea, akatoka akaenda mpaka chemchemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani, akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapoza. Hivyo yale maji yakapona hata leo, sawa sawa na neno la Elisha alilolinena. Kuna mambo nataka tujifunze kutoka kwenye kisa hiki cha watu wa mji ule. Elisha alipokuwa kikatiza akadakwa pale, watu wakaanza kuongea dukuduku zao za kiroho. Wakasema, Elisha, wewe ni nabii, tunakujua kabisa ni nabii wa Bwana. Kuna jambo hapa linaendelea, hatulielewi hapa Elisha. Mahali hapa ni pazuri sana, na wewe unapaona pana mazingira mazuri, hali ya hewa nzuri, na hata miji yake unaona imekaa vizuri, panavutia kwa kukaa. Lakini kuna changamoto inapitia, tunaipitia mahali hapa. Ukiachana na uzuri wote huu, lakini nchi, tatizo ni nchi. Anasema nchi inazaa mapoza. Halafu pia akasema pia na maji yake hayafai. Hivyo ni vitu ambavyo wale nchi waliona ni changamoto kwa habari ya maji, lakini kwa habari ya ile nchi, ile ardhi. Sasa na yale maombi tuliyofanya saa 9 usiku, kama haujayapitia kimbia ukayasikilize yale maombi ya saa 9 tuliyofanya leo, kwamba nchi. Sasa hapa nchi tena inazungumziwa ya kwamba hapa nchi inazaa mapoza. Lakini mahali hapo ni pazuri, location ni nzuri. Yani upo mkoa mzuri, lakini tatizo kwenye huo mkoa hujafanikiwa. Ile nchi ya mahali pale ile nchi huzaa mapoza. Ni ukweli, upo mkoa, upo Dar es Salaam, penye mkoa ambao umechangamka, lakini bado nchi yako inazaa mapoza. Kuna namna ambapo nchi inazaa mapoza na maji yako hayafai. Katikati ya watu wanaofanikiwa unajikuta upo katikati ya kundi la waliofanikiwa, lakini wewe hujafanikiwa. Ni kwamba nchi ni nzuri, ni mahali pa biashara, ni mzunguko wa biashara mkubwa, lakini bado hujafanikiwa. Upo mahali ambapo ni pazuri, una fremu yako iko mbele kabisa hivi. Iko mbele, watu wote lazima wapite pale. Nchi ni nzuri, lakini mahali ni pazuri, lakini nchi inazaa mapoza. Haijalishi fremu iko mbele, umeweka duka lako mbele, lakini aliyoko nyuma anapata faida, anauza sana kuliko wewe wa mbele. Ni nini? Kuna mapoza yanaendelea ndani ya maisha yako. Ni ukweli. Yamkini una mume mzuri kweli kweli, una mke mzuri kweli kweli, lakini hamna amani ndani. Kuna mapoza, kuna hali fulani hivi ya kukosa amani. Ni ukweli ndoa yenu nzuri, ni ukweli mna fedha, lakini kuna vitu havijakaa sawa. Wakamwendea Elisha, wakamwambia Elisha, lazima uweke mambo sawa hapa. Nataka uongee, useme kitu, uweke mambo yakae sawa. Hii nchi lazima isizae tena uharibifu. Haya maji lazima yasiwe machungu, yasiwe mabaya. Nahitaji ukaseme neno. Sasa mimi sijajua unapitia wapi, lakini ninachojua ninalo neno kama la Elisha alilolitamka. Ni neno.
na mimi nao taka kutamka neno juu ya mahali ambapo panazama poza kwenye maisha yako. Iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye familia, iwe ni kwenye uchumba au ndoa, iwe ni kwenye uzazi. Yamkini umeolewa, ndoa nzuri, ilikuwa ni harusi nzuri, unakaa ndani unapendwa lakini hauna mtoto. Bado hiyo ni nchi inayozama poza. Au unaweza kukuta una biashara nzuri lakini haizai faida. Hiyo ni nchi inayozama poza. Au unakuta upo mahali pazuri, ofisi nzuri lakini kesi kila siku. Hamna amani. Upo ofisi nzuri, watu wakisikia wanasikia ni mfanyakazi wa ofisi ya rais, sijui nini na nini na nini, lakini hamna amani. Si kwenye ndoa, si kazini, hamna amani. Memo kila siku, onyo kila siku, hamna amani. Kila unachokifanya hakifanikiwi. Wa nje wanasema anafanyia wapi? Ikulu. Lakini wewe ndio unayejua. Hapo ikulu wewe unajua ni ukweli uko kwenye nyumba ya mfalme, lakini ndani yako hamna matunda ya kukaa. Yani aliye huku uswahilini ana afadhali kuliko wewe uliyekuwa hapo ndani. Nasema hivi, hiyo nchi haitazama poza tena. Nataka niombe, mahali ambapo adui amekuwa akicheza na maisha yako, mahali ambapo panazama poza, nataka niombe kwa dakika chache, halafu utaona nini kitatokea. Nataka wewe udedicate, wewe upeleke moja kwa moja kwamba mchungaji, ninajua unaomba, lakini unajua hapa mchungaji, kwa upande wangu mimi ninavyosikiliza haya maombi ninayapeleka kwenye ndoa, kwa upande wangu ninayapeleka kazini, kwa upande wangu ninayapeleka kwenye mifugo yangu, kwa upande mahali popote utakapopeleka, lakini hili neno la kinabii linaenda kufungua mahali panapozaa mapoza. Mungu akubariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya maisha haya. Asubuhi ya leo tunaomba kwa ajili ya nchi inayozaa mapoza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai. Mungu uliye hai, nakushukuru kwa maana usiku ule tulipoiandika nchi lisikie neno la Bwana, lakini leo asubuhi hii, e Bwana, tunakuja kwa ajili ya nchi inayozaa mapoza, mahali ambapo mtoto wako huyu anafanya kazi lakini mapoza yapo, mahali ambapo yupo kwenye familia lakini hapo mapoza, kuna vitu vipo mapoza, kuna mahali pa chungu, maji yake ni machungu, maji ya ndoa ni machungu, maji ya biashara ni machungu, kuna hali ya uchungu kwenye maji. Nami nasimama kama nabii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninaamuru maji yale yakawe matamu tena, ninaamuru ardhi ile isizae mapoza tena, ikazae kwa jina la Yesu. Lile tumbo lina watoto, ninaamuru sasa uzao kwa jina la Yesu. Ile biashara inayozaa faida, inayozaa hasara, ninaitamkia faida kwa jina la Yesu. Ile kazi sio na amani, ninatamka amani kwa jina la Yesu. Hakutakuwa na mapoza tena katika jina la Yesu. Hakutakuwa na uharibifu tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Natamka neema, natamka baraka kwenye maisha haya, natamka ushindi kwenye maisha haya siku ya leo. Ninaitamkia kwa jina la Yesu mafanikio mahali ambapo unapitia changamoto, mahali ambapo unapitia hali ya kutokufanikiwa, mahali ambapo huna amani. Ni ukweli wewe ni mzuri, hata watu wakipita wanasema huyu binti ni mzuri, lakini bado hujaolewa. Ndoa imekuwa changamoto, uchumba imekuwa changamoto. Kwa jina la Yesu ninatamka ndoa sasa, kwa jina la Yesu ninatamka kuolewa kwako, kwa jina la Yesu. Yamkini ndoa yako ni nzuri lakini makahaba wameingilia, kuna hali ya uchungu ndani, maji yake ni machungu, makahaba wameingilia ndoa yako. Ninawasambaratisha wale makahaba kwenye ndoa yako katika jina la Yesu. Ninawasambaratisha, hawataiona ndoa yako tena. Ninamuinua aviziae kwa jina la Yesu. Ninamleta mhunzi afukutaye silaha za moto kwa ajili ya kuharibu kila makahaba wanaoingilia ndoa yako katika jina la Yesu. Mahusiano yako hayana uaminifu kwa jina la Yesu. Ninaita nguvu ya uaminifu katika ndoa yako. Mahusiano yamepotea, urafiki umepotea kati yako na mwenza wako. Natamka urejesho wa urafiki katika jina la Yesu. Hisia zimepotea, hauna hisia tena na mume wako na mke wako. Ninatamka hisia kurejea kwa jina la Yesu. Natamka uponyaji wa hiyo ndoa yako. Natamka uponyaji wa kitanda chako. Kitanda kinazama poza. Ninaamuru kitanda chako kuanzia leo hakitazama poza tena.
kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Hamtakaa tena katika hali ya kukosa hisia. Mnalala pamoja kitanda kinazaa mapoza. Kwa jina la Yesu, hakutakuwa na mapoza tena kwenye kitanda hicho unacholalia. Amani itakuwepo kwenye kitanda hicho. Furaha itakuwepo kwenye kitanda hicho. Ushirika utakuwepo kwenye kitanda hicho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninarejesha amani adui aliyoiba. Ninairejesha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nasema asante kwa rehema na neema. Asante kwa ushindi wako, Mungu aliye hai. Asante kwa neema yako, Mfalme. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, naitamkia faida biashara yako. Mahali ambapo nafanya biashara, Roho Mtakatifu, ninaomba milango ikawe wazi. Umapoza katika biashara, hautafanikiwa tena. Kwa jina la Yesu, ninaiamsha biashara yako. Ninaamsha kuanzia leo ikazae faida. Ninaamsha amani ya kazini kwako. Ninaiamsha ile amani kwa jina la Yesu. Ukapate thamani yako. Ile thamani iliyopotea ikarejee kwa jina la Yesu Kristo. Ukaheshimike mahali ambapo nafanya kazi. Ukaheshimike kwa jina la Yesu. Wajapotaka kukupa safari ya kikazi, basi wakalione jina lako, ukapata kibali na neema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nasema asante kwa ajili ya wanafunzi wote wanaofanya mitihani mbalimbali. Wanafunzi wote kuanzia level ya chini mpaka vyuo, kwa jina la Yesu, wanafunzi wote ninawatamkia mafanikio kwa jina la Yesu. Ninawatamkia mafanikio kwa jina la Yesu. Hamtakuwa mkia, mtakuwa kichwa, mtaongoza kwenye mitihani yenu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Mtaongoza kwa jina la Yesu. Mtafaulu, mtapass kwa jina la Yesu. Wa level za chini mtakuwa wa kwanza tu. Wa level za juu vyo mtakuwa na GPA kubwa kwa jina la Yesu. Nenda kinyume na roho ya supplementary, nenda kinyume na roho ya discontinuation kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Nenda kinyume na roho za kufeli kwa watu wa level ya chini kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Natamka kupass kwenu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa neema na rehema. Asante kwa ushindi kwa watoto wako hawa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Mungu akubariki. Unaongea na mimi Pastor Miamba, na uwe na siku njema. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba 0686953030 au 0625953030 au 0744982517 ama 0713842123. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.